Nya mada mbili. Mada ya kwanza tutakuwa tunazungumzia hii bima mpya ya afya ya SHA hapo baadaye kwa sasa. Manake daktari ataingia baadaye baada ya kama mwendo wa saa sita hivi. Hivi sasa tutakuwa tunaangazia mada nyingine ambayo ni ugonjwa wa kifua kikuu ama TB. Ugonjwa ambao umekuwepo kwa muda mrefu na bado upo, lakini washikadau mbalimbali wamekuwa katika harakati za kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unadhibitiwa, ugonjwa huu unatamatishwa. Ndio maana basi ndani ya studio hii leo ninao wageni ambao ni wataalam. Wa kwanza akiwa ni Dr. Lorraine Mugambi ambaye yeye ni kiongozi wa mradi wa USAID tamatisha TB. Karibu sana. Sana. Kando yake hapo ni Rose Mbithe, yeye kwa wakati mmoja anaarifiwa kwamba aliugua ugonjwa wa TB. Kweli kabisa. Na uko tayari kutueleza na kutoa hamasisho angalau kwa wengine wapate kujua mtu akiathirika anaona dalili gani, na wewe pia safari yako yote bila shaka tungependa kujua mengi tu kuhusiana na hayo. Hayo yote ni baadaye. Pia ndani ya studio ninaye Dr. Immaculate Kadhure ambaye yeye ni kaimu naibu mkuu wa kitengo cha kudhibiti ugonjwa kifua kikuu pamoja na maradhi ya mapafu. Karibu sana ndani ya studio. Asante. Sawa sawa. Sasa huu ugonjwa wa TB ni ugonjwa ambao umekuwa toka kitambo. Na hadi sasa bado kuna visa ambavyo vinaripotiwa. Pengine kutaka tu kumfahamisha yule ambaye anatutizama kwa sasa, TB ni nini ama kifua kikuu ni nini? Na mtu akiwa pengine amekwenda hospitali alikuwa anaumwa akiambiwa wewe una TB, inamaanisha nini kwake? Okay. Ningependa kwanza kushukuru Citizen na Royal Media Services kwa kutupa nafasi ya kuelimisha wananchi zaidi juu ya ugonjwa wa TB, kuweza kuwahamasisha kutafuta matibabu kwa wakati unaofaa na kuhakikisha kwamba wamemaliza matibabu yale. Na kama vile ulivyosema, TB ni ugonjwa ambao umekuwa na sisi tangu jadi. Ugonjwa ambao kwa kawaida huwa unaathiri watu wa miaka yote, kutoka watoto wadogo hadi watu ambao waliokoma. Ugonjwa wa TB ni ugonjwa ambao unasababishwa na viini ambavyo tunaviita bakteria, na huwa unaenezwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine kupitia katika hewa. Mtu aliyeathiriwa na ugonjwa wa TB anapokohoa ama kupiga chafya ama anapocheka, anapoimba, unaona zile chembe chembe zinaachiliwa katika hewa, na mtu mwingine akizipumua pia anaweza kuathiriwa na ugonjwa wa TB. Tunaona kwamba mtu anapopata ugonjwa wa TB huwa anapata dalili tofauti tofauti. Kwa kawaida unaweza pata mtu anakohoa, huwa tunasema kozi lile huwa linaendelea kwa muda zaidi ya wiki mbili. Huenda anapunguza uzani wa mwili, pengine anapoteza kilo kidogo. Saa zingine huwa ana ulegevu, anasikia ni mchovu, anaweza kuwa na joto jingi mwilini, na saa zingine huwa anatoa jasho jingi sana. Sawa sawa, daktari, kabla kutwende kwenye dalili, manake najua ni dalili hizi watu wangependa kuzifahamu zaidi. Manake vile ulivyotueleza mtu anakohoa, anafanya nini? Kuna magonjwa mengine ambayo mtu akipatwa nayo anaonyesha dalili kama hizo. Lakini kupata kujua haswa TB inapomwathiri mtu inatoa dalili gani haswa, utakuja kutueleza baada muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa nije kwako Dr. Lorraine. Pengine utueleze nchini Kenya ni maeneo gani ambayo yanaripoti zaidi visa vya ugonjwa wa TB? Na ni kwa sababu gani? Sasa ukiangalia nchi yetu, kwanza kabisa kumbuka TB inaweza patikana popote. Na kwa hivyo ukiangalia kaunti zetu, utaona mara nyingi ni kaunti zile ambazo zina labda watu wengi zaidi, kwenye watu wako kwa misongamano, kama vile kaunti zenye ziko na town kubwa kubwa, ambapo labda kwenye watu wanaishi makazi yao, wanaishi kwa kama vile slums, zenye tunaziita slums. Kwa hivyo mara nyingi ukiangalia nchi yetu utapata kwamba kaunti zile ambazo zina wagonjwa wengi zaidi wana ugonjwa wa TB ni zile ambazo labda ziko na zile tunaita risk factors nyingi, kama vile watu kuishi wakiwa na msongamano mkubwa. Nimeeleza kaunti zile ambazo ziko na town kubwa kubwa na makazi yao si yale ambayo ni mazuri. Alafu pia tunajua kwamba wakati mwingine, na tukiangalia kwa zile risk factor, kuna zile kaunti ambazo labda ziko na wagonjwa wengi zaidi wenye viini vya ukimwi, virusi vya ukimwi kuliko kaunti zingine. Kwa hivyo hizo kaunti pia utapata wengi ambao wako na ugonjwa wa TB ama kifua kikuu, wengine wao pia wanaweza kuwa na
viini vya, ama virusi vya ukimwi. Kwa hivyo hatuwezi sema kwa uhakika ni kaunti zipi zaidi ziko na ugonjwa wa ukimwi, lakini kuna zile risk factors ambazo ukipata kwa kaunti fulani utapata kwamba kaunti hizi pia ziko na watu wengi ambao wanaugua ugonjwa wa kifua kipofu. Sawa sawa. Mbali na vihatarishi, pengine ni vitu gani ambavyo vinamweka mtu binafsi mm-hmm. katika hatari ya kupata TB? Aha. Sasa ukiangalia kwa mtu binafsi, mm-hmm. tunaweza anza vile na watu ambao labda lishe yao si bora. Kwa hivyo, kwa sababu lishe lao si bora, wanapata kwamba ile tunaita immunity, yani kinga ya mwili iko chini. Mm-hmm. Mtu kama huyo, kama ni mtoto labda wa chini ya miaka mitano, utapata kwamba kwa sababu immunity, yani kinga ya mwili iko chini, mm-hmm. mtu kama huyo anaweza pata kwamba ako na risk kubwa kuliko mwingine kupata ugonjwa huo wa kifua kikuu. Mm-hmm. Kuna wale ambao wanaugua magonjwa ambayo yanafanya hiyo kinga ya mwili kupungua, kama wale ambao wako na, nimesema ugonjwa yani wana viini vya HIV, ndio hiyo. Mm-hmm. Alafu wengine ambao wako na magonjwa kama ugonjwa wa sukari, mm-hmm. labda wanatumia madawa ya zahanati, kama si zahanati, magonjwa, madawa ambayo ni ya kansa, kusema kansa kwa Kiswahili, saratani. Mm-hmm. Wagonjwa kama hao wote ukiwaangalia, shida ni kwamba wako na vile viini vya kifua kikuu, lakini zaidi ya hapo kinga yao ya mwili iko chini. Okay? Kwa hivyo tukiangalia wale wagonjwa, wengi wao wako na kinga ambayo iko chini. Mm-hmm. Sawa sawa. Nije kwako Dr. Kadhure. Kuna huu msemo watu wanasema kwamba TB inaathiri viungo vyote vya mwili isipokuwa sijui nywele na ukucha. Hebu tufafanulie. Na ikiwa basi ni TB, Kiswahili vile tunavyosema ni kifua kikuu, itakuwaje sasa ni kifua kikuu pengine, ama Kiingereza tunasema kwamba maybe ni TB ya tumbo, kuna TB ya hiyo sasa kifua kikuu, kuna TB aina nyingi. Sasa tufafanulie TB hizi, alafu sasa ndio uje utueleze dalili za mtu ambaye ameathirika na TB ziko namna gani. Asanti. Kama ulivyosema, kweli huwa jina lake huwa linaleta utata kidogo, kwa sababu watu nakiita kifua kikuu, mm-hmm. lakini TB huwa inaathiri viungo vyote katika mwili isipokuwa kama ulivyosema ukucha na nywele. Mm-hmm. Hii ni kana kwamba kwa sababu pali popote ambapo damu inatembea katika mwili, kuna uwezekano wa virusi viini vya TB kuweza kufika mahali pale na kuweza kuathiri sehemu tofauti tofauti za mwili. Huwa tunaona TB inaathiri sehemu zote, saa zingine tunapata ile ambayo tunaita TB meningitis ambayo imeathiri kichwa, tunaweza pata TB katika mifupa, tunaweza pata TB katika ngozi, katika tumbo, practically katika sehemu yoyote ya mwili wa mwanadamu. Na huwa tunasema kwamba kwa TB hizi zote, chanzo ni ile mtu ambaye aliyekohoa na kuachilia zile chembe chembe katika hewa na mwenzake akaweza kuzipumua na zikaingia katika mwili wake. Mm-hmm. Na kama vile Dr. Lorena alivyosema, kama kinga ya mwili iko chini, unakuta kwamba uwezekano wa ule ugonjwa kuendelea na kueneza katika sehemu tofauti tofauti huwa uko juu. Okay. Tukija kwa dalili za ugonjwa wa kifua kikuu, dalili huwa zinatofautisha kulingana na sehemu ya mwili iliyoathirika. Mm-hmm. Unapata kwamba kama ni TB ya kifua, ambayo sasa ni ile ambayo tunajua kwa wingi, watu wengi watu naifahamu, ndio yule mgonjwa ambaye anayekuja kwetu ambaye anakohoa, pengine anashindwa kupumua, anaumwa na kifua, anaweza kuwa pia na dalili zingine zozote ambazo haijalishi TB ambayo unayo. Mm-hmm. Unaweza pata mgonjwa yule ana jasho jingi mwilini, haswa wakati wa usiku. Unaweza pata mgonjwa yule huwa kilo zake zinapungua kidogo, ama uzani wake unapungua kidogo. Unapata mgonjwa yule kwa kawaida anajisikia mnyofu, mlegevu. Mm-hmm. Na kwa watoto haswa huwa dalili ni tofauti kidogo. Huwa tunasema mtoto hataweza kusema anatoa jasho jingi usiku. Mm-hmm. Lakini kwa watoto huwa tunasema hata kama mtoto haongezi kilo, si lazima apunguze. Mm-hmm. Kama haongezi kilo jinsi inavyotarajiwa, huwa tunasema mtoto yule ni mzuri aweze kuangaliwa kama kweli anaweza kuwa na ugonjwa wa TB. Mm-hmm. Zaidi ya hayo, unapata mtoto mzazi anaweza kuja na kusema mtoto wangu hachezi kama kawaida yake. Huwa tunasema watoto wale pia tukiongeza na zile dalili zingine kama kukohoa na kuweza kuwa na joto jingi mwilini, basi ni mzuri aangaliwe na mhudumu wa afya kuweza kuthibitisha kama kweli ana ugonjwa wa TB.
Sawa sawa. Tutarudi tufafanulie zaidi na zaidi. Pia tungependa kujua iwapo mtu ameathirika inachukua muda gani kuanza kuonyesha dalili hizo. Kisha pia tutakuja kwako Rose utueleze. Manake daktari hapa ametuambia aina nyingi, TB ya tumbo, TB ya macho, TB ya mifupa. Wewe uliathirika. Uliathirika lini na TB yako ilikuwa ni ya aina gani? Utatujibu baada muda usiokuwa mrefu. Kwa sasa tunataka tuende madukani tupate matangazo ya biashara, kisha tutakaporejea tutakuwa tunaendelea na mada yetu. Iwapo basi utakuwa una swali lolote ambalo ungependa kuuliza wataalamu wetu, kumbuka nambari zetu ni zile zile ambazo ni 224222. Hizi ni nambari za Arafa, kisha baadaye tutajaribu kufungua laini za simu ili iwapo utakuwa na swali la moja kwa moja uzungumze nasi uweze kupata majibu kutoka kwa wataalamu wetu. Sende mbali, tunarejea muda usiokuwa mrefu.